last year tuliona MPs wetu wanajifanya kwa opposition, they will abscond parliament, they won't be there to vote against this bill. Wacha kupiga kura kwa bunge wakijua vizuri hiyo kitu imeshapita. Wanatudanganya tu ati waendi kupiga kura, lakini wanajua chenye wanafanya nyuma ya mlango. I'm not here to quote names, but you saw for yourself. Mada ambayo kuhusu bajeti, Mr. Speaker. Mr. Speaker, imefika wakati kwa mwananchi kujua alichagua mbunge na gani ambaye anaenda kwa bunge kufanya nini. Sasa imefika wakati. And this is the time kuonyesha wazi kwa mwanabunge ameenda bunge kufanya nini? Kufanya nini? Mnaweza blame rais, mnaweza blame mtu yote pale nje, lakini this, all this stops with the member of National Assembly. Ni kazi yao kuhakikisha hii bill haijapita, ama kazi yao kuhakikisha hii bill imefanya nini, imepita. So kama ulichaguliwa tu UMP kwa sababu alipata certificate cha fulani, hiyo pia ni shauri yako. Kama ulichaguliwa tu UMP kwa sababu aliletwa kwa meza ya mtu fulani, hiyo pia ni shauri yako. Sasa wewe beba tu mizigo yako. Na as a matter of fact, I want to tell you Kenyans, it is you people that took these people to the National Assembly by your vote. So now as much as you cry, lia tu. Uliangalia tokenism kuliko maisha yako ya usoni. Sasa ile ulilipiwa kidogo, wacha sasa MP akule. Tutalia sana na bado tujalia. Tulilia last year wakati wa budget, tulilia, si ndio? Sasa hivi tena tunafanya nini? Tunalia. Kwa sababu gani? Mulichagua MP kwa sababu ako kwa chama fulani, lakini hukuangalia hata kusaidia aje. Sasa leo beba tu mzigo yako. And this one, sana sana mavijana, sana sana mavijana, I am telling you this for free. You never voted wisely. You voted because you are influenced, because as a result of some other reasons, which I'm not ready to disclose today. But in some other forum, I will disclose. Sema tu pesa tulipewa. Sasa inasemaje, tunasema budget inatumiza. Sijui budget imeandikwa vibaya. But at the end of the day, budget inanaga wapi? Kwa bunge. Na hapo ndio budget inapitishwa ama inaangushwa. Jiulize, MP wako ulimchagua ataangusha hii budget? Wakikuyu wanapitisha. Ya pili, sasa unajua MP lazima arudishe chenye inafanya nini alitumia kukununua ili umpigie kura. Now let's just be honest. 2% ya GDP inanaga kwa nini? Kwa CDF. And the higher the GDP, the higher the CDF. Sasa unataka kuniambia MP ataangusha chenye inamletea pesa mingi kwa mfuko? Swala, jiulize hizo swali. Sasa zile GDP iko juu, 2% itakuwa kubwa. Na unataka kujiulize pia hiyo swali, wakati itakuwa kubwa, CDF itakuwa kubwa? Na CDF akishakuwa kubwa, nafikiria pia tangusha hiyo mswada pia. There are factors around this thing. And utaona wale ma MPs wetu wanajifanya kwa opposition, they will abscond parliament. They won't be there to vote against this bill. Most, even last year, tuliona ma MPs wengine waliwacha kupiga kura kwa bunge wakijua vizuri hiyo kitu imeshapita. Wanatudanganya tu ati waendi kupiga kura, lakini wanajua chenye wanafanya nyuma ya mlango. Example ni nani? I'm not here to quote names, but you saw for yourself. Sawa sawa. So tusidanganyane wa Kenya. Mambo ya kuja hapa na kupiga TikTok na kufurahisha mtu siyo fulani na kufanya nini? Wewe in as much as upige TikTok, ukose kupiga TikTok, unaumia. Utukane Mkikuyu, ukose kumtukana. Utukane Mkalenjin, ukose kumkutana. Hata wewe Jaluo, wewe Mbaluya, unaumia. So mimi ninaambia wa Kenya, hii imefika wakati tukirudi. Unaenda wapi? Kuja hapa. Pole pole. Mr. Speaker, imefika wakati sisi kama wa Kenya. Na Mr. Speaker, na namalizia nikisema hivi. Imefika wakati sasa sisi kama wa Kenya. Tuangalie next time tukirudi kwa election, tunachagua MP ina gani? Usije ukachagua MP kwa sababu wako kwa chama ambayo unapenda. Usije ukachagua MP kwa sababu amekupatia pesa fulani. Usije kwa ukachagua MP kwa sababu ya mambo yako tu peke yako. Chagua MP ukijua huko kuna siku za usoni ambayo utaumia. Kenya ni ya kila mtu, ikiungua
Bia umeungua. Ikianguka, umeanguka. Ikipanda, umepanda. Kenya siya kabila fulani, na siya mwana mtu fulani, ni ya Wakenya wote. So when you go to the ballot box, next time come 2027, vote wisely. Don't vote ujingalikali. Asante sana, Mr. Speaker.